عند الله الله أكبر الله يا إله الله أكبر الله أكبر إنه هو السواب الرحيم الله أكبر الله أكبر وهدى والبشرى للمؤمنين الله أكبر الله أكبر إنك أنت السميع العليم لا إله إلا الله عزيز الحكيم وكوا حتوتا شكوا مودا مرفو هابا كنا وونغوزي kuna viongozi wa Conseil des Imams na kuna kiongozi wetu kabisa wa Region Islamique ambaye ni kiongozi wa Islam yuko hapa na yeye ndiye nitamkaribisha ambaye atakuwa na dhamana ya kutupatia program hiyo ya kuweza kufikia kile kitachoendelea baada ya hapa kwa hiyo nitamkaribisha kiongozi wangu Sheikh Arkam Bawili Mnyonge representant regional angesimama atupe taratibu utakavyokwenda kipi kitakachofuata inshallah fali atafaza mashkura Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh Alhamdulillah wa kafa salamun ala al-ibad alladhina safa wa ba'd A'udhu billahi samiul alim min ash-shaytanir rajim Inna Allah 'indahu 'ilmu as-sa'ah وينزل الخيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تغسب غدا وما تدري النفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير وقال نبينا محمد صلى الله عليه وسلم من كان أؤمن بالله واليوم الآخر فليقرم ضيفه أو كما قال عليه الصلاة والسلام وتكفوا كسنام Sijui niseme nini kwa furaha ambao tunayo. Jambo la kwanza ni kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu Allah anasema, In shakartum, mkishukuru, la azidannakum, mtawazidishieni. Na hii ni neema. Jambo la kupata ugeni huu ambao tunao. Shekhe ambaye tunao. Sisi kwetu tunasema ni neema sana. Kwa sababu nchi hii imekosa wageni kama hawa ndio kwa maana nchi iko hivi. Wakipatikana au Mungu akiwafungua vifua akawapa taufiq kama alivyompa Sheikh Taufiq ya kuja mara kwa mara Waislamu wa nchi hii kuikaa mara kwa mara mbele ya mashekh kama hawa. Ni miongoni mwa sababu wenda ya Allah subhanahu wa ta'ala kubadilisha mazingira na hali ya nchi hii. Kwa Sheikh sisi tunashukuru jambo la kwanza. Na mtume wetu Muhammad anasema man la yashkur kalila la yashkur kathira. Asiyeshukuru kwa kidogo kichache hawezi akashukuru kwa kingi. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kiislamu tumepata fursa kama hii. Lakini kuna maneno sahihi katika dini inayosema kuwa
siku ya kiyama kabla ya mfadhiliwa kupewa ujira wake atatafuta kwanza mfadhili. Shukrani zangu za pili, kabla ya shekhe kuanza mazungumzo yake, Sheikh ndugu yetu Saif Ali ambaye mnamuona hapa, hatuna cha kumlipa, ameshahidi kiasi kikubwa kufanya mengi katika Urdu, lugha ya Kiurdu, wa Hindi wanasema anafanya juhudi ya kachwa. Kachwa lugha yetu tunasema sisi kachwa, wale vidudu wadogo wanatembea wanakula ubao wale kwenye Urdu mchwa. Ha, yeye anasema kachwa yake mehena ndio anafanya ndugu yetu Saif. Utamuona na muona vile mdudu mdogo baridi baridi, lakini habari zake ni ajabu. Utakuja kumuona wakati mbao unafanya nini au mtu unafanya nini. Juhudi anafanya ndugu yetu, Mungu amlipe kila khairi katika amali yake, umri wake, familia yake, siha yake. Allah subhanahu wa ta'ala amjaze kila khairi na mfungulie na azidi kufanya hivi. Sheikh Uthman si mara moja mara mbili tumekutana naye na tukamlilia, tukamwambia karibu, mlango uko wazi. Lakini ukifika kule Unguja ama Tanzania, wewe Kongo unaona Kongo, lakini kule wanaelewa kuwa ni kitu kingine. Wakisikia M23, eh, kweli yuko tayari, lakini M23 haji. Sasa kufikia mpaka pale, kuna watu walimkenaisha, miongoni mwao wakiwepo Sheikh Saif pamoja na ndugu yetu Sheikh Nabat, imamu wetu katika maimamu ambao tunafahamu, yule mwenye kuwa na umri wa miaka zaidi ya 25 na 30 namfahamu Sheikh Nabat aliyokuwepo hapa. Allah walipe kila la khairi wote. Lakini kuna maombi, na mimi nimesikia, sitasema eti ninajua, nimesikia kuwa shekha anazungumza saa hizi wenda mpaka asri au saa 9 anaondoka. Kweli itakuwa kama mwenye kiu kumpa maji kwenye kijiko. Sasa maombi ambayo ninayo kupitia shekha pamoja na Sheikh Saif, kama shekha atakubalia, lakini tungeomba kwa sababu shekha subiriwa kuanzia Ijumaa. Tunajua kweli namna alivyo shekhe wanavyotaka kumsikiliza, nchi ambao waliokuepo Burundi kumwachilia ilikuwa si jambo la kawaida, si jambo la rahisi. Lakini kama atatusikia maombi yetu akachukua fursa leo kuzungumza, na basi kusubiri kesho, basi kabla azuri hata saa 4 shekha akaanza mazungumzo saa 3 mpaka saa 5 zuri akasalia Burundi, kesho itakuwa ni khani. Maombi tunayafanya, lakini kama itapita hii shekha, ni maombi lakini sio lazima. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kiislamu, inshallah sitakuwa tena mrefu, nitakuwa wazi kumwachia shekha aanze mazungumzo na kuambieni ndugu zangu wa Kiislamu. Naam, najua kwa shekha wetu huyo ameshafika na miongoni mwa shekha wenye subra kubwa, na kwa sababu najua ulimwengu wa elimu umebadilika, kuna kitu inaitwa radi, anapigwa maradhi, lakini ni mtu mwenye subra kubwa zaidi. Na mimi ninajua shekha ni mwenye hikma katika mashekha wa hikma katika bara hizi nchi zetu za mashariki. Huwa akiingia sehemu anajua nini zungumze nini, mara nyingine kwa macho tu anajua nitazungumza nini hapa. Na sisi uongozi, nawaambieni Waislamu wenye kuwa mbele yangu, wallahi nawaambieni, natawaambieni tena, msikize, msipoteze kauli kama hii. Mtakayona yote ule tunamkaribisha katika mji kama huu, miongoni mwa wazungumzaji wa ubiri ama sheikh, jueni kuwa ni mtu mzuri. Kama si mzuri, sisi haizi akaingia hapa. Kama ni mtu mwenye kupoteza, sisi hatukubali na tutafanya hivyo. Kwa kama tumefikia kutaka kutamani na kumpokea, ni mwanadamu kweli. Alkamalu lillah, mkamilifu ni nani? Ni Allah peke yake. Hata aliyehifadhi Qur'ani huwa anakosea na sahau. Tuache katika tabia, kama huna hili una lile. Anaweza kuwa shekhe ni mwanadamu anayakwake, lakini ndugu zangu ni katika istifada za dini, shekhe huyu kila aliyekaa mbele yake ufaidika. Na tutaomba isiwe ndio ya kwanza na mwisho. Barabara uliona sio kama imekupiga kama imefanya nini, lakini ndio hivyo tena, uvumilie. Tunaomba tena inshallah, nafikiri ndio maksadi ya kuja, huenda kupitia utakayotuelekeza kasababisha tukapata barabara nzuri. Kwa hiyo inshallah nitamkaribisha Sheikh kabla ya Sheikh kuzungumza. Sheikh wetu Nabati kuna kauli atazungumza kabla Sheikh kuzungumza. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu Sheikh. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahi nafurahi, nafuraha kubwa sana
kufika sehemu hii nyumbani msikiti wetu msikiti wa Uislamu. Furaha yangu kubwa anaojua sana ni Mwenyezi Mungu mtukufu. Nakutakieni kila la khair. Na kwa kweli shakhsia nitasema kwamba mapokezi mmeyafanya ni makubwa mno. Katika mlango man la yashkuru nasa la yashkuru Allah. Asiwa shukuru watu hata Mwenyezi Mungu hawezi kushukuru. Mapokezi yalikuwa ni makubwa mno mpaka nikaona fahari kubwa kwa Sheikh Uthman Maalim kukuwa na mapokezi haya. Nilijua kwamba mimi na Sheikh Saif tutaanguka, mtatuangusha, lakini Allah hamkutuangusha. Allah kubarikini sana. Amin. Na jambo la pili nimshukuru ndugu yangu ni simu za fadhila Sheikh Saif Ali. Alifanya juhudi kubwa na mimi ndo ninapanga Bornavich au program. Sasa Sheikh Uthman Maalim Amr leo atakuwa wapi, kesho atakuwa wapi, jioni atakuwa wapi? Hadi majukumu nimepewa mie. Lakini hata hivyo ndugu yetu alipoleta fikra hii, kwa kuwa ni mtu mwema na ni mtu mzuri na tunampenda Sheikh Saif, hatukuwa na kipingamizi. Kwa hiyo niache nafasi hii na niache fursa hii kwa Sheikh wetu Mheshimiwa Sheikh Uthman Maalim Amr, ili atupe dawa ya roho, atupe sabuni. Na nyinyi mliokuwepo hapa niseme tabitum wa taaba mamshaakum wa tabawwaatum minal jannati manzila. Mwendo wenu mmefanya vizuri na mwendo wa kuja hapa umebarikiwa, na bila shaka matarajio yetu sote tumeandaliwa nafasi nzuri peponi inshallah. Sheikh Uthman Maalim, karibu sana. أيها المباركون طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا. أسأل المولى الكريم كما جمعنا في هذا المسجد أن يجمعنا في جنات الفردوس ورياضها مع سيد الدعاء سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. حياكم الله وبياكم الله وجعل الله الجنة مثوايا ومثواكم. اللهم آمين. Furaha yangu ni kubwa isiyoweza kuelezeka iliyotokana na kuziona nyuso hizi zilizokuwa zina shauku kubwa ya kutuona sisi watu wadogo sana katika dini, waliofanya juhudi ndogo sana ukikompea na zilizofanywa na mabwana wakubwa waliopita. Nimejisikia haya sana wakati anafanya takdim ya kunikadimisha ndugu yangu, ikionyesha wazi kwamba ni sehemu ambazo wenzetu wanatusikiliza na wanatusubiri kwa muda mrefu, lakini sisi tumekazania katika miji mingine tukiutenga mji huu na mingineyo ambayo wenzetu wanatulilia na kutusubiri kwa muda mrefu. Mimi labda leo ingekuwa sio siku ya kuzungumza, ni siku tu ya kuomba radhi kwa nini tumechelewa kufika, wakati ndugu zetu wanatualika, wanatuita, wanatubembeleza. Na Sheikh hapa amesema amefika zaidi ya mara moja katika Jamia An-Nur Al-Muhammadi, katika msikiti ambao mimi ni imam, na ameniambia mara chungu kadhaa. Lakini kwa udhaifu ambao amezungumza kwamba binadamu ni dhaifu, basi ili lichukuliwe kama ndio madhaifu yenyewe ambayo tuko nayo sisi. Ndugu zetu wa Kongo katika mji wa Uvira,
Furaha yangu ni kubwa sana kwa mara yangu ya kwanza kukutana nanyi. Na kwa mapokezi ambayo tumeyaona yamenipa changamoto kubwa sana. Lau ingelikuwa amri iko katika mikono yangu ya msafara huu, ningesema tubaki mpaka Ramadhani imalize. Allahu Akbar. Kwa sababu mmeacha mambo yenu, na ninajua ni mengi sana. Binadamu wetu wa leo na changamoto za maisha, kama ataacha tu shamba lake, duka lake, sehemu yake ya kazi, akafunga na shughuli zake, alafu akaondoka akakufuata wewe mpaka mpakani, alafu akaanza kukuongoza akakupeleka mpaka kule unakokwenda, hili kwangu mimi ni jambo kubwa sana. Kama hamtonifanyia jambo lolote lingine isipokuwa hilo, basi mimi limenitosha na ziada. Na mmenikopesha, ni deni kubwa. Warabu anasema, idha anta akramta alkarima malaktahu wa in akramta allaima tamarrada. Unapomkirimu mtu anayejua ukarimu, umemfanya mtumwa. Na mambo mazuri ndio yanayowafanya watu wakutumikie. Tabia nzuri ulizokuwa nazo ndizo zinazowafanya watu wakupende. Na ndio maana Mtume akasema, inna ahabbakum ilayya wa aqrabukum minni wa aqrabakum minni majlisan yawm al-qiyama ahasinakum akhlaqa. Hakika nao wapenda sana katika umma wangu, na watakao kuwa karibu nami kesho siku ya kiyama, Mtume anasema ni wale wazuri wa tabia, ni wenye tabia nzuri. Na sio hivyo tu, alipoulizwa Mtume, ma aktharu shay'in yudkhilu an-nasa al-janna, ni kipi kitakachowapeleka watu peponi kwa wingi? Akajibu Bwana Mtume, taqwa Allahi wa husnul khuluq. Vitakavyopeleka watu peponi kwa wingi ni ucha Mungu na kuwa na tabia nzuri. Kwa hiyo tabia nzuri inamfanya mtu akupende. Vitu vizuri vinawafanya watu wakutumikie. In anta akramta alkarima malaktahu. Unapomkirimu mtu mkarimu, unakuwa mmiliki. Ukimfanyia vyema, anakuwa mtumwa wako, yani anakutumikia tu. Anasema, ahsin ila nnasi tastabid kulubahum fatalama stabada alihsanu insana. Wafanyie watu vizuri, utazimiliki nyoyo zao, watakutumikia wewe kwa mazuri unaowatendea, kwani ihsani inamfanya mwanadamu anakuwa mtumishi wako. Mmenifanya mtumishi wenu kwa kunifanyia jambo hili, na mimi natafuta njia ya kulipa. In anta akramta, idha anta akramta alkarima malaktahu. Mkarimu unapomfanyia jambo zuri, anatafuta na kuzunguka akupatie nafasi ili akulipe wema wako. Wa in akramta allaima tamarrada, lakini ukimkirimu limbukeni, mtu asiyejua wema, asiyejua thamani ya vitu na utu, huwa akikuona unamfanyia mambo mazuri anasema, wajinga ndio wali wao, acha wafanye hivi vitu, sisi tupate kutwanga na tupate kupiga zile hawajui faida yake. Ushhidukum Allah anni uhibbukum fillah, nakupendeni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie upendo huu ambao hakuna kitu kingine kimetukusanya isipokuwa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Mimi sina pesa, na yeye hamkuja hapa mkawa mnafikiri labda huyu bwana atatugaia chochote. Nyinyi hamu yenu mlioizungumza kwamba mnatamani kutuona ni kusikia haya maneno, na Mwenyezi Mungu ayajalie yanifae mimi kwanza kabla ya kuwafaa nyinyi ndugu zangu. Kwa sababu shekhe au mzungumzaji yoyote wa maneno ya dini,
mfano wake ni kama mfuaji dobi. Unajua dobi? Dobi anapopelekewa nguo, hamu yake kubwa ni kumfurahisha mteja wake, aone nguo zimekuwa clean. Lakini akitahamaka mikono yake, dobi ndio inakuwa safi kuliko nguo za mteja wake. Sivyo? Mikono imekuwa imechakata sana. Sasa haya mawaidha ndivyo yalivyo. Sisi huwa tunafikiri labda mtu anatoa mawaidha kuwaambia watu, lakini anamrudia mwenyewe zaidi. Na ikiwa yeye hajaamrishika anachokiamrisha, inakuwa ni kazi bure. Na ndio maana katika kila jambo ukiona ujumbe unafika, fahamu kwamba nia ya mwenye kuzungumza pia imekuwa nzuri. Hatman alladhi yakhruju min alqalb sayasilu ila alqalb. Kun jamilan satara kulla shay'in jamilan. Kuwa wewe mzuri, utaona kila kitu kilichokuwa pembeni mwako kinakuwa kizuri. Na kinachotoka hapa katika moyo, bila shaka satajidu fi makani qalbi akhika makanan farighan fayatamakkanu fihi fadla tamakkun. Maadamu kinatoka hapa, kitatafuta space katika moyo wa ndugu yako nzuri iliyokuwa kitulie pale. Mwenyezi Mungu atujalie hivyo. Kile ambacho tunakizungumza kipate nafasi katika nyoyo zetu na nyoyo zenu, kitulie, kifanye mabadiliko makubwa. Lakini ikiwa wewe unazungumza au unakwenda kusuluhisha, lakini ndani ya nia yako mimi naenda tu nikistaki wapatane, basi mimi naondoa njiani tu. Ndio maana wema waliotangulia, kuna mmoja aliwaambia nendeni mkasuluhishe watu fulani wamegombana, akawasuluhisha, akarudi kupeleka report na takriri. Kiongozi akamuuliza hal istalaha, je wamepatana? Akasema la, hawakupatana. Akachomoa bakora akampiga naye msuluhishi. Akamuuliza kwa nini unanipiga? Akamwambia haikuwa katika nia yako, nia ya kuwasuluhisha. Mwenyezi Mungu anasema ay yurida islaha yuwaffiqu Allahu bainahuma. In yurida al-hakaman, wakitaka au mahakimu wawili wasuluhishaji, pale aliposema fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha. In yurida hao wawili, wengine wamekwenda kwamba al-hakaman sio zauja, mkitaka kuwasuluhisha watasuluhishika, lakini maadamu hakusuluhishika, laysa fi niyyatikuma tilka niyya, haikuwa katika nia yenu nia hiyo ya kuwasuluhisha, basi nyinyi ndio mna makosa. Kuwasuluhishaji kwanza wawe na roho za usuluhishaji na malengo, wawe wao mfano, iwe watu wengine wanaiga. Bila hivyo itakuwa yule mshairi aliyosema ya ayyuha ar-rajulu al-muallimu ghayrahu halla li nafsika kana dha ta'limu tasifu ad-dawaa'a li istiqami wa lidana kayma yasahhu bihi wa anta saqimu wa naraka tuslihu min ar-rashadi 'uqulana abadan wa anta min ar-rashadi 'adimu ibda' bi nafsik fanhaha 'an ghayyiha fa idha intahat 'anhu fa anta hakimu فهناك يسمع ما تقول ويقتدى به وينفع التعليم لا تنهى عن خلق وتأتي مثله عار عليك إذا فعلت عظيم. usiamrishe kitu, usikataze jambo, usiwaambie watu, wewe mwenyewe uko mbali nayo. Anza wewe. Anasema وغير تقي يأمر الناس بالتقى كطبيب يداوي الناس وهو عليل. asifungamana na ucha Mungu, lakini yeye anawaambia wenzake kuweni wacha Mungu. Ni sawa sawa na daktari ambaye anatibu watu wakati yeye mwenyewe ni mgonjwa anaumwa. Kwa nini asijitibu mwenyewe kwanza? Basi huwa naogopa kila nikikaa pamoja nanyi ndugu zangu kuambia kitu. Mmoja katika wema waliotangulia alikuwa akiwapa wenzake mawaidha makubwa kama hivi, akawaona wenzake wameathirika na machozi yanayotoka, akawaambia siku mkienda peponi siku ya kiyama,
lakini mkagundua kule peponi kwamba mimi sipo, mimi niliyewapa njia za kwenda peponi mwenyewe sipo, nyinyi mmeyakamata mambo mmeyafanyia kazi mpaka mmeenda aljanna, kimnatizama yamnatan wa yasra, hamumuoni yule aliyokuwa akiwaambia haya, yuko wapi? Basi mkienda mkinitafuta peponi msinione, muulizeni Allah, yuko wapi fulani? Alikuwa yeye ndo sababu ya sisi kufika huko, aliyotuambia tumekamatana nayo tumefika huko, muulizeni mbona leo hatumuoni. Allah kama niko pahala popote pale ambapo sio peponi atanihurumia, kwa sababu nyinyi mtatoa ushahidi kwamba kumbe alifanya kazi, wenzake wamefika lakini yeye huku hajafika. Pengine tutahurumiwa kwa maneno mazuri kama haya, na ndio ubora wa hivi vikao. Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum, inaacha athari, na hususan kwa hawa watoto wadogo hawa, safari yangu hii hapa wataikumbuka miaka 50 ijayo kama wako hai. Utajua alikuja hapa Othman Maalim kutoka Zanzibar, mpaka ile lecture aliyetupa ilikuwa hivi. Athari yake ni kubwa sana. Tarbia ya watoto wetu leo imeharibika kwa sababu ile chumvi ambayo tunatika tuwatie wale samaki ili wasioze, yenyewe imeoza. Ya rijal ad-din ya milh al-balad man yuslihu al-milha idha al-milhu fasad. Kwa ajili hiyo basi, ujio wangu hapa, furaha yangu hapa ni kubwa sana. Anasema faqidu shay'in la yu'ti, aliyekuwa hana hawezi akatoa. Wal insanu aduwwun lima yajhaluhu, na mwanadamu huwa ni adui kwa kitu asichokijua mpaka ujulishwe umuhimu wake, ndipo utaanza kukithamini. Unajua anaweza akapita hata mbele yako president anaweza akapita, lakini wala usimthamini kwa sababu humjui, hujamuona, lakini wakikwambia huyu ni Mr. President, huyu ndo wa republic, sasa utaanza kukaa vizuri, utaanza sasa kumtizama vizuri, utaanza kumpa heshima yake, kwa sababu umeelezwa, umemwona, umeambiwa. Sisi hatuwezi tukajua heshima ya Lailatul Qadri mpaka tuelezane, tuambiwe, mashekhe wawaambie watu heshima ya Ramadhani, Uislamu namna ulivyo, heshima ya Mtume, cheo cha Mtume na masahaba zake, namna ya Uislamu unavyotakiwa watu waishi. Hatuwezi tukaujua kama hatujasomeshwa Uislamu, na hapa ndipo panapokuja umuhimu wa elimu. Mtume anasema inna Allah wa malaikatahu wa ahla samawatihi wa aradhihi hatta alhuta fi albahr wa annamla fi juhriha la yusalluna ala muallimi an-nas alkhair, hakika Mwenyezi Mungu na malaika wake na walio mbinguni na walio ardhini hata samaki baharini na wadudu katika mashimo yao, wote wanamsalia mwalimu mwenye kufundisha watu mambo ya kheri. Hicho ni cheo kidogo. Allah na malaika wake na walio mbinguni na ardhini mpaka samaki na wadudu wanakuombea dua wewe unayefundisha watu kheri. Ingelikuwa hakuna vacancy, hakuna kazi, ingekuwa kuli kazi ya kusomesha watu, kama watu wanaijua thamani yake, ungekwenda kutakukambia no vacancy, hamna, umejaa. Lakini katika kazi ambayo haithamuniwi ni kazi. Shahida Allahu annahu la ilaha illa hu wal malaikatu wa ulul ilm qa'iman bil qisti la ilaha illa huwa al azizu al hakim. Katika suratu Ali Imran anasema Allah amejishuhudia mwenyewe kwanza, shahada ya kwanza hii, wal malaika shahada ya pili, wa ulul ilm na wenye elimu shahada ya tatu. Mufassirini wanasema Mwenyezi Mungu kujitaja yeye mwenyewe kwanza, akawataja malaika wake, alafu akawaeka nafasi ya tatu wenye elimu,
anasema kafa bihadha sharafan li ahli alilm. Hii inatosha kwamba hawa wanatukuzwa, wenye elimu wamewekwa katika martaba, katika shahada hizi tatu kubwa baada ya Allah na malaika wake, ulul ilm. Sasa kwa nini unataka kuitafuta elimu hususan ya dini yako? Kwa nini elimu kwako imekuwa kama ni kitu kizito? Kwa nini elimu kwako imekuwa haina priority yoyote? Lazima uitafute elimu wa hali na mali, kwa sababu mtume wetu anasema talabul ilmi faridha, kuitafuta hiyo elimu ni lazim ala kulli muslim, kwa kila muislam, awe mwanamke awe mwanamume. Katika hizi siku za fadhila hizi, sisi huwa tunafanya ibada nyingi sana, ibada ya kuswali, ibada ya kusoma Qur'ani, ibada ya kutoa sadaka, zipo nyingi nyingi nyingi. Lakini nataka niwahusie vijana wangu, watoto wangu, ndugu zangu, kaka zangu, mama zangu, dada zangu, kwa ibada moja kubwa ambayo tunaghafilika nayo sana, si Ramadhani wala si katika miezi mengine, nayo ni ibada ya kuunga kizazi chetu, kuunga koo, kuwafanyia wema wazazi, kuanzia baba, mama, dada, kaka, wale ulul arham ambao silatul rahim yao ni wajibu, na mwenye kukata kizazi hicho jaza yake ni laana kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fahal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum أولئك الذين لعنهم الله فأعماهم أولئك الذين لعنهم الله فأصمهم وأعمى أبصارهم. Je, hili ndilo linalotarajiwa mkifika duniani ulimwenguni mfanye kiburi na mkate kizazi chenu? Hao wanaokata kizazi, yani wasiofanya wema kwa wazazi wao na watu wao wa karibu, ulaika alladhina la'anahum Allah fa asammahum wa a'ma absarahum, ndio waliolaaniwa na Allah. Maana ya kulaaniwa yani matrudu min rahmatillah, unapofukuzwa katika rehema ya Allah. Kufukuzwa katika rehema ya Allah ni kutolewa peponi. Mtume anasema katika hadithi, la yadkhulul jannata qati', haingii peponi mwenye kukata koo yake. Ni uzuri ulioje ikakukuta wewe Lailatul Qadri wa anta tasilur rahim, unaunga koo yako. Allah subhanahu wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana imma yablughanna 'indaka al kibar أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. وقضى أميمرش ربك مولاك ألا تعبدوا إلا إياه كما مسيعبدوا مwingine isipokuwa yeye Allah. Angalia daraja ya pili inayokuja baada ya kumwabudu Allah tu na kumtii mtume wake. Katika nambari mbili anakuja nani? Wa bil walidaini ihsana, na wazazi wako wawili wafanyie ihsana. Yeyote katika sisi hapa ambaye anaona maharibiko katika maisha yake, katika jamii yake, katika kazi zake, katika biashara yake, haoni mwangaza katika kila analolifanya, arudi nyumbani amuulize mama au baba, nimefanya kitu chochote cha makosa kwako? Mbusu kipaji chake cha uso na mkono wake, mwambie nataka kuomba radhi, iwe lipo kosa iwe hakuna kosa, nisamehe. Hawa sio viumbe wa kawaida. Qadhi Iyas siku alipokufa mamake alilia sana kilio hajawahi kuonekana kulia. Wakamuuliza, lima aktharta albuka, mbona kilio kimekuwa kikubwa? Akamwambia, lima la abki kana liya baban min aljanna, hapa duniani nilikuwa na milango chungu nzima ya pepo.
lakini dhahaba ahaduhuma, kuna mlango mmoja umetoweka, umeshavunjika, umeshaondoka, sitoupata tena mlango huo wa pepo. Akamuuliza, mlango gani? Akamba, matat ummi, mama yangu ameshafariki. Huu ndio kwa nafasi ya mimi. Mtume anasema, raghima anfu mri'in adraka walidayhi fil kibari ahadahuma au kilayhima walam yudkhilahu aljanna. Mtu amepata hasara ambaye atawakuta wazazi wake wawili katika utu uzima na uzee, alafu isiwe sababu ya yeye kuingia peponi kwa kuwafanyia ihsan. Angalia vizuri biashara zako, kazi zako, maisha yako, huenda yameharibika kwa sababu uhusiano wako na wazazi wako sio mzuri. Mtume anasema, ma min dhanbin ajdaru, ma min dhanbin, hakuna makosa yoyote wala madhambi yoyote, ajdaru an yuajjila Allah uqubatahu li sahibiha, ambalo dhambi hilo Mwenyezi Mungu atapeleka malipo yake haraka, fi dunya qabla al-akhirah, mimma yudakharu lahu fi al-akhirah, utalipwa hapa duniani kabla ya akhira, na sehemu nyingine utaipata akhira. Min al-baghi wa qati'at ar-rahim, dhambi ambalo unalipwa mapema duniani kabla ya akhira ni kukata koo na kufanya dhulma na ufisadi katika hii dunia. Unaweza ukaona unaharibikiwa, kumbe kuna dhambi ya qati'at ar-rahim. Ndugu zangu, wapo watu wakiitwa na mama, sasa bwana unanisumbua wewe mwanamke, anamwita mama mwanamke, baba wewe mzee umeshamaliza maisha yako, acha na mimi nimalize ya kwangu. Anamwita mzee, wewe mzee, kumbe yule ndiye sababu ya yeye kuletwa hapa. Ulama wanasema, laisa ba'da in'amillah in'amun akbar min in'amil walidain, hakuna baada ya malezi yaliyotulea Allah na kutupa neema zake kama fedha wanayofanya wazazi wetu wawili kutufanyia. Ndio maana Mtume amefungamanisha salaha ya mambo yetu na namna tunavyoishi na wazazi wetu wawili, akasema, fala taqul lahumā uff, hata ile nusu ya neno ambalo halina maana utakii kusema. Abdallah jo, hiyo peke yake inakutia matatani. Aus, kabla hujasema sitaki, ile s peke yake inakuingiza motoni, kwa sababu ni uf. Wala tanharhuma, wala usiwakaribie, wala usiseme maneno mabaya. Sio kusema tu, hata kuwatizama wazazi wako usiwatizame kwa macho ya kigatili. Kama unataka kuwaua, watizame kwa huruma. Wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Hassan al-Basri alikuwa akisimama mbele ya mamake anabadilika. Wakamuuliza, kwa nini uko hivyo? Anasema, aqifu baina yaday insan yaghdhabu Allah li ghadabiha wa yarda Allah li ridaha fa akhafu an yaghdhaba Allah au akhafu an taghdhaba ummi fayaghdhab Allah alayya. Mimi niko mbele ya mwanadamu ambaye Mwenyezi Mungu anaridhika kwa ridhaa yake, anakasirika kwa hasira zake. Naogopa nisije nikamuudhi huyu mama, Allah akaudhika na kukasirika kwa sababu ya hasira yake. Maona wapi mtu kama huyo? Walipokuja wakazozana watu wawili walioachana, mke na mume, wanazozania binti waliyemzaa, mume anasema, huyu ni mwanangu mimi, niachie, nina haki zaidi kwa sababu mimi ni babake. Mama anasema, hapana, mimi nina haki zaidi kwa sababu mimi ndo mamake. Yule mwanamume alitamka maneno akasema, hamaltuha qabla an tahmilaha, wewe unaringa nini? Mimi ndio niliyombeba mwanzo huyo mtoto kabla wewe hujambeba, akimaanisha kwamba alikuwa katika mgongo wangu kabla hajawa katika tumbo lako. Mtoto anatengenezwa na yale maji, nasema, yakhruju min baini sulbi wa tarai. Kwa hiyo mimi baba ndo niliyabeba mwanzo hayo maji katika mgongo wangu kabla hayajaingia katika uterus, yakatengeza mtoto. Kwa hiyo mimi nina haki zaidi, nimembeba kwanza kabla wewe hujambeba. Yule mama akamwambia, ndio hivyo? Anasema ndio. Akasema, wawadhatuha, na sio kumbeba tu mwanzo, hata kumzaa mwanzo nilimzaa mimi. Baba anasema kumzaa, yani
ile kumtoa kutoka kwake akampeleka sehemu nyingine, sema nimemzaa mimi kabla wewe hujamzaa. Kwa hiyo bibi nina haki. Sikilizeni jibu la mama alilo mjibu huyu baba, na hili ni jibu la sote hapa, wanaume sote tunaofikiria kwamba sisi ndo tuliowabeba kwanza watoto na ndio tuliowazaa kwanza. Sikilizeni jibu lake, akamwambia ni kweli, naam, hamaltaha khifa wa hamaltuha thiqla. Ni kweli wewe ulimbeba mwanzo, lakini ulimbeba kwa wepesi kabisa. Sote hapa tumewabeba watoto, lakini nani anahisi? Nani anahisi? Na ikilifika alasiri utatoka hapa, utaenda viwanjani, utacheza mpira na umewabeba huko nao. Utaruka, utakwenda, utafanya kila kitu, unasikia uzito wote. Kwa hiyo naam, hamaltaha khifa, wewe ulimbeba lakini kwa wepesi. Wa hamaltuha thiqla, lakini mimi nilimbeba kwa uzito. Mpaka mwendo wake mama unabadilika. Tena from day one, akishaanza kubeba tu, mazingira yote yanabadilika. Hali yake ile kuingia katika tumbo lake kitu gharibi, tayari kunaanza kufanyika mabadiliko. Mpaka ikifika mwezi wa nane na wa tisa, unamwona mahali na yake yote, uso wake yote, mwendo wake yote, tabia zake zimechange. Na Allah anasema kurha wahnan ala wahn, uzito, unyonge, tabu juu ya tabu. Ndivyo walivyotubeba hawa. Ukiwaona wajawazito karibu kuzaa, anatembea mwendo ambao sio wa kwake kwa sababu yako. Wengine unafikiri kama mti wa mgongo wake utavunjika kwa jinsi alivyobeba mzigo mzito. Sasa hivi ninavyombeba mimi ndivyo ulivyombeba wewe. Wewe umembeba kwa upesi, mimi nimembeba kwa uzito. Hata pia kumzaa, wadhataha shahwatan wa wadhatuha kurhan, wewe ulimzaa kwa raha. Ulipokuwa unamzaa, yani unamtoa, ulikuwa unapata burudani, sivyo? Ulikuwa unaenjoy. Lakini je, mimi ninavyomtoa ndivyo nilivyomtoa mimi, ulivyomtoa wewe ndivyo, ulivyomzaa wewe ndivyo ninavyomzaa mimi? Wanapata tabu wakina mama, shida. Alafu unakuja wewe, anakuambia nenda kanichukulie unga, kanichukulie mafuta. Unamwambia mimi nimechoka sasa hivi, nitakwenda kesho. Abdullah ibn Umar, mwana wa Umar ibn Khattab, anamuona bedui huyo anakuja, akaenda kumsogelea, akampelekea kipando chake alichokuwa anatumia. Kipando nikisema wakati wao ni gari. Akashusha na nguo yake, shali lake alikuwa anavaa, akamfunika, alafu akaanza kumkokota kwa heshima kipando kile, anaenda naye. Wenzake wakamlaumu, wakamwambia innahu badawi haulai yardhauna bil yasir, mabedui hawa wanaridhika na service ndogo, treatment ndogo. Ungemfanyia tu kitu kidogo angefurahi. Yaani ulichokifanya ni zaidi ya saizi yake, umemfanyia mambo makubwa, hakustahiki. Abdullah ibn Umar akaambia inna aba hadha, baba yake huyu, mnamjua huyu baba yake? Sasa sio yeye mwenyewe, baba yake kana wuddan li Umar ibn al-Khattab, alikuwa ni rafiki mwenzake Umar ibn al-Khattab. ولقد سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إن من أبر البر أن يبر الرجل أهل ود أبيه. حقيقة katika wema mzuri ni mtu kuwafanyia wema marafiki wa baba yake. Wenzetu walikuwa wakiwaheshimu mpaka wale marafiki wa wazazi wao, sisi wazazi wetu wenyewe hatuwaheshimu. Sikuambii sasa ndugu zao na marafiki zao na watu wengine wa karibu. Hakuna pahala utakwenda katika pepo ya Allah kama hukuwa na heshima na wazazi wako wawili, hususan mama. Man ahaqqu an-nasi bi husni sahabati, qala ummuk, qala thumma man,
قال أمك. قال ثم من؟ قال أمك. قال ثم من؟ قال أبوك. ماما katika dini yetu amepewa daraja tatu, yani kama ni mashindano gold medal, ile medali ya dhahabu inaenda kwa mama, silver ile ya fedha inaenda kwa mama, bronze ile ya shaba inaenda pia kwa mama. Baba anaambiwa clap for him, unampigia makofi katika mambo ya kidunia, lakini zote medali amechukua mama. Basi aliposikia maneno yale kwamba ulimbeba kwa wepesi, nimembeba kwa uzito, umemzaa kwa raha, nimemzaa kwa tabu, kadhi akasema ana haki mama, mpeni mtoto wake, amekushinda. Ndugu zangu, tuwafanyie hisani hawa watu. Hadithi ya Mtume inasema, man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi au yunsa lahu fi ajalihi falyasir rahimahu. Mwenye kutaka kukunjuliwa, yani apewe riziki kwa wingi, mwenye kutaka kufanyiwa wasa katika riziki yake wepesi, apewe umri mrefu. Ulama wakasema umri mrefu huu unaweza ukazidi kwa namba na unaweza ukazidishwa kwa kubarikiwa. Yamhu Allahu ma yashau wa yuthbitu, Mwenyezi Mungu anafuta anachokitaka. Inawezekana ulikuwa uishi miaka 40 lakini kwa sababu ya kufanya wema kwa wazazi wako, Allah akakupa na 40 nyingine, na Allah akakupa na zaidi na zaidi. Au wanasema asikuongeze, lakini utaishi katika miaka 40 hiyo hiyo kama mtu aloishi miaka 100 au 400. Si unakumbuka kuna watu hawakufika hata miaka 50, sisi leo tunawataja kwa heri. Imam Nawawi, ufiki katika msikiti wowote utakuta kitabu chake cha Riyadu Salihin, kitabu cha Al-Adhkar, kitabu cha 40 Nawawi. Hivi vitabu vyake mwenyewe amekufa katika 40. Kazi aliyokuwa anaifanya mpaka leo imebaki. Ndio anasema kuna watu wanakufa lakini bado wamebakia, hao ndio wanachuoni. وذو الجهل قبل الموت موت لأهله وأجسادهم قبل القبور قبور. تسومي ndugu zangu, tuwaheshimu wanachuoni, tuwaheshimu ulama, tuwaheshimu wazazi wetu, tuunge koo zetu, tutakuja kufanikiwa na hususan katika siku hizi. Nenda kamnunulie mama zawadi, pelekee. Nenda kamfanyie ihsani mama na baba, mlipie, mfanyie finance alizokuwa anazitaka, kwa sababu hakuna mahali utaweza kulipa fadhila zake. Mmoja alionekana katika Al-Kaaba amembeba mamake, anafanya naye tawaf, anatufu naye, labbaik allahumma labbaik, anauza nani huyo, anasema mamangu, hal tarani qad waffaitu haqqaha, je nimeshalipa haki yake, yale yote yaliyonifanyia nimeshayalipa kwa kufanya hivi? Anasema la, huyu halipiki haki hiyo. Hawezi mtu akalipa akasema nimemaliza. Wewe mama, nimeshamalizana na wewe, ile miezi 8 miezi 9 ulionibeba nimekujengea nyumba yako pale. Hata ujenge nyumba milioni huwezi ukamlipa, hata ufanye nini. Kwa hiyo ni kujitahidi. Sasa hiyo jitihada ndani ya hizi siku 10 ifanyike usiku na mchana, ili Lailatul Qadri ikudiriki wewe katika silatul rahim, kumfanyia mama kitu chenye kumfurahisha. Mwenyezi Mungu atuwafikie sote tuwe ni wenye kuiona na kuikuta na kuikabili Lailatul Qadri. Amin. Narudi tena kutoa shukrani zangu za dhati kwa Waislamu wa Uvira hapa Kongo, na kwa watu wa wote waliokuwa wamenisikiliza sasa hivi kwa makaribisho. Kutokea mpakani mambo yetu yote yamekuwa mepesi, na wao pia nawashukuru kama serikali kutufanyia wepesi tukakutana na ndugu zetu, kwa sababu wao wangekataa tusingefika hapa. Lakini alhamdulillah, ijraati zote zimekuwa ni nyepesi na safari ni nyepesi. Namshukuru Sheikh Saif kwa kuandaa safari hii ili kuja kuacha athari katika mji huu
wa Kongo. Na namshukuru Sheikh Nabat kwa kuandamana nasi na yeye kuwa mgeni mwenyeji katika mji huu. Na nakushukuruni nyinyi mlioacha kazi zenu na shughuli zenu mkabakia hapa kwa muda kunisikiliza. Unajua kusikiliza nako pia unatumia energy. Na wanasema alikuwepo shekhe mmoja akitoa darasa mbele ya wanafunzi wake akiwapa zile raha za pepo. Walipokolea kuona raha za peponi akawauliza swali. Sasa nakuulizeni ni nani na nani anataka kwenda peponi? Wote wakanyanyua mkono isipokuwa mtu mmoja tu hajanyanyua mkono. Akashtuka, huyu hataki kwenda peponi? Wenzake wote wamesema wanataka. Akajaribu tena kumshtua yule mwingine, akasema ehe, na moto je? Na nani hataki kwenda motoni? Wakanyanyua wote, sote hatutaki kwenda. Yule hajanyanyua tena mkono. Sasa mwalimu akawa na wasiwasi, anasema yule pale peponi hataki kwenda na motoni pia hataki, na anaona sio kwamba amelala, anasikiliza. Nani anakwenda peponi? Nani hataki kwenda motoni? Yeye aje. Sasa ikabidi amwamshe, akamuuliza wewe unataka kwenda wapi? Peponi utaki na motoni pia utaki, tuambie unakotaka kwenda. Anasema mimi nataka kwenda nyumbani. Maanake amechoka, amechoka na ile darsa. Anaambia mambo ya pepo wala hataki, anaambia mambo ya moto wala hataki. Mara nyingine unajua ukiwa umeshughulishwa kuna mambo mwingi unaona tabu tu kunyanyuka, lakini mara nyingine unasema mbona hamalizi. Sasa asije akawa yupo mtu hapa anataka kwenda nyumbani anaona tabu, nimeona bora nimalize mapema ili wengine wapate kuweza kufanya shughuli zao. Lakini na napenda tu mara nyingine mfurahi, na nime appreciate, nimethamini sana mkutano wetu na mapokezi yenu. Malipo yenu inshallah itakuwa kwa Allah, na vile vile viongozi wa dini ambao wamefanya introduction hapa, na waomba inshallah tufanye tena program za kuja hapa, hii iwe ni fatihatu khair, niendelee. Hakuna jabaya lolote ambalo limenifika wala lililo nisibu mpaka nimefika hapa, na nakupongezeni sana. Barakallahu fiik. Ya ilaha illallah, Allahu akbar, Muhammad Rasulullah, Ya Habib Allah, Allah. Ibrahim Khalilullah, Ismail Zabihullah, Alam Ali Khalqillah, La ilaha illallah, Zanafumma Ahlihi, Bastamad Ali Judi, Makana Ya Qulluhu, La ilaha illallah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, innaka anta alimul hakim. Allahu Akbar, Allahu Akbar, innahu as-sawabur rahim. Allahu Akbar, Allahu Akbar, وهدى والبشرى للمبينين. الله أكبر الله أكبر إنك أنت سميع العليم. لا إله إلا الله عزيز الحكيم. قال لنا إسرافيل وميكائيل، أعظم لنا جبرائيل، لا إله إلا الله. يا الله أرحمنا
واحفظ من أعدونا زين في لساننا لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر إنك أنت